anza kujua kuishi Nairobi. Kwa sababu nimekuja nikajua na kitu moja wewe umekuwa ukisema mara nyingi sana. Mm. Hatukuja Nairobi kutafuta kazi. Tumekuja Nairobi kutafuta pesa. Nairobi kuna watu wawili. Wenye wanatafuta pesa. Ndiyo. Na wenye wanatafuta kazi. Kabisa. Ukiwa hapa Nairobi unatafuta kazi ama unatafuta pesa. Bas. Ukitewa unatafuta kazi utatafuta sana. Ndiyo. Ukiwa unatafuta pesa hiko tu. Hiko Nairobi by the way. Ukitafuta tu pali watu wanabeba mzigo. Beba. Beba wewe.